Masaibu anaendelea kumkumba aliyekuwa mwenyekiti wa shirikisho la soka, ukipenda rais wa shirikisho la soka humo nchini FKF, Nick Mwendwa. Mwendwa inasemekana atalala katika kituo cha polisi wikendi hii baada ya kuchukuliwa na maafisa wa upelelezi na kupelekwa katika makao makuu ya upelelezi wa makosa ya jinai kwenye barabara ya Kiambu, katika barabara ya Kiambu kwa uchunguzi. Kulingana na ripoti, Mwendwa alipelekwa katika kituo cha polisi cha Gigiri baada ya kuhojiwa na maafisa wa DCI. FKF ilivunjiliwa mbali baada ya matokeo ya uchunguzi kuhusu matumizi mabaya ya fedha zilizotengewa timu ya taifa, na waziri wa michezo Balozi Amina Mohamed alisema kwamba uchunguzi utaendelea kubaini ukubwa wa uozo uliopo katika FKF kwa lengo la kuwachukulia hatua ambao watapatikana na hatia.